Wewe msana. Ebu simama hapo. Simama hapo. Ni nini u? Ati nini? Wewe msana, unajua naona tunakoseana heshima na wewe. Heshima gani? Ati heshima gani? Wewe msichana unadhani sijui wewe ndio unatembea na bwanangu. In fact mko na kitu hivi. Eh? Msichana mdogo hivi hata hauna heshima. Kwani haujipendi? Haujiheshimu? Hey, ebu tulia msichana mdogo kitu gani? Ati msana... kama bwanako ananipenda mimi. Mbona nishinde hapa nilalamika? Guy msichana, unaona kama unapendwa, for your information, mimi ni wife yake. Na for your information pia tuko na watoto wawili. So wewe umempatia nini? Do I care? Hadi mimi ndampea watoto. Watoto wani wanaokotangu ama wanafanya sindampea? Nini sinakumpea? Sasa wewe msichana, unadhani hatujuangi tabia zenu? Kwanza nyinyi ndio mnatembeanga na mabona za watu ndio mpewe pesa. Lakini as for me tuko na watoto. Familia yetu ni imara. In fact, tumeinvest. Watoto wetu wanasomea mashule expensive. Sasa wewe, ni nini uko nayo? Na mbona unateta? Kama mko imara, mbona unateta? Nateta, wewe ujipatie shughuli, uachane na familia yangu. In fact, wewe msichana, hata nikukusaidia najaribu kukusaidia. Kunisaidia kitu gani? Hebu achana na maisha yangu, sawa? Oi, guy, msichana. Bwanako ananipenda pia mimi. Wewe msichana nikukuchanua na kuchanua. Huyu bwanangu, venye unashinda hapo ukitembea na yeye, huyo bwanangu anakutumia. Kwa sababu atakuja kwako atakutumia, lakini atarudi wapi? Atarudi kwa his loving wife and his family. So weka sana, wewe endelea kutumika hapo kama ufagio. Ni vizuri ufagio pia inakuanga na kazi yake. Hata for your information, unanisikiza vizuri? Bwanako ananipenda. Sasa wewe unaniambia kitu kama nani? Wewe usinilatadi, wewe usiniambie bwanako ni wako mkoo na yeye kwako, sawa? Nyamaza. Akikuja huku nje ni wangu. Uniatishe, unasikia? Wewe nyamaza wewe. Si ujisaidie na ujiheshimu. Umtunze hadi wewe na usinishike. Unasikia wewe mama? Toka huko na watoto tusikoseane heshima, sawa? Heshima gani? Wewe kwenda huko. Wewe ni mtu wa kuongelea heshima gani? Kazi ni tu kunyang'anya watu mabwana.